Top TV, truth of the people. Na mpenzi mtazamaji, tuko katika maeneo ya Kona Maziwa katika mji wa Kisamis huku Kajiado County, na tumetembelea familia nyingi pamoja na shirika la War Against Poverty Initiative WAPI likiongozwa na mkurugenzi mkuu Steve Collins, Samson Nyamwea na Nelson Wanguyu. Kila mara kundi hili hutoa msaada chakula kwa familia zilizo na kiwango cha chini zaidi kimapato, lengo kuu la kundi hili likiwa ni kusaidia familia ambazo zijiwezi hasa katika maeneo ya kaunti ya Kajiado, huku wengi wakibaki na tabasamu. Nimeshukuru kwa wageni kuja kutembelea. Katika ziara yetu tunaanza na ile boma ambapo wajane zaidi ya 10 waliweza kupokea msaada wa chakula na hata blanketi za kujifunika hasa msimu huu wa baridi. Moja kwa moja tunafululiza mpaka nyumbani kwa huyo ajuza ambaye sasa ana miaka 100. Almost aya kwa 100 years. Shosho alikuwa na nyumba yake. Akazidua tu na shida ya macho. Tumesema tu asante. Nasema Mungu awabariki. Tunawasili kwa mama mmoja mkongwe. Ana furaha huku akipokea chakula na blanketi. Eneo kama hili linakumbwa na uhaba wa maji. Achimbue hata maji huku. Maji ni shida huku sana. Ni furaha tele tunapowasili kwa huyu mjane. Anashukuru sana kundi la WAPI kwa kupata chakula na blanketi. Wakazi hawa pia wameilalamikia barabara hii ambayo inaenda moja kwa moja hadi Huduma Center Kisamis, huku wakiitaka serikali ya kaunti kuwajibika na kusuluhisha matakwa yao. Pamoja na hayo, mkurugenzi wa WAPI Steve Collins anaahidi kuletea kijiji hicho maji, ila ubovu wa barabara umekidhiri mipaka. Inaweza kuwa hata tuko na hiyo lori ya kuleta maji, lakini kufika hapa shida barabara kuja kufika. Kweli kweli. Tangi hii iko hapa nyuma yangu iko empty, haina maji. Barabara ni mbovu. Vile vile maji ni shida, wanaenda more than 1 kilometer kwenda kutafuta maji. Sisi wenyewe tujajitolea kutengeneza hiyo barabara. Alao kama unakuja kutusaidia utakuwa utafika. John Matava, Top TV.